Asante DJ. Sasa nataka niwakaribishie aliyekuwa mbunge wa Dagoretti North ambaye ni rafiki yetu bado na ni gavana wa Kisii, anaitwa Mheshimiwa Simba Arati. Karibu mheshimiwa. Aya. Nairobi hoye. Aya DJ. Nairobi hoye. Hebu weka mkono juu kama unaniona hapa hivi. Asante. Huyu anakufa huyu. Tutapea yeye kitu ongojea. Aya aya beba yeye huko. Beba yeye. Beba yeye huko. Aya. Asante DJ. Tuko na ambulance hapa nyuma tafadhali. Peleka yeye kwa ambulance hapa nyuma. Peleka nyuma yeye. Peleka yeye kwa ambulance hapa nyuma. Mpeleke kwa ambulance wewe kijana. Mpeleke kwa ambulance na ukuje nikupatie pesa wewe. Mpeleke kwa ambulance. Mpeleke kwa ambulance hapa nyuma ukuje nikupatie pesa. Mpeleke kwa ambulance. Aya. Asante sana, tuendelee mheshimiwa Simba. Wana Nairobi mpo. Nataka baba kwanza nichukue nafasi hii. Niseme mambo matatu. Kwanza wana Nairobi niwamisi sana. And I love you guys. Nairobi kumekuwa ndio ngome ya kila mambo. Nilitoka hapa nikaelekea kule Kisii. Lakini nataka niseme mambo mawili. Serikali hii ya mheshimiwa William Ruto. Na mnisikize mzuri. Mheshimiwa TJ amesema hapa. Yule ambaye ni PS wa internal. Mumeona ugaidi ambao wanaeneza katika nchi ya Kenya. Juzi kule Kisii kulikuwa na terrorist act by the government itself. Mahali walitoa askari hapa Rangata na pale bungeni. Wakakuja kwa mkutano. Wakapiga risasi. Yule jamaa alikuwa amesimama nyuma yangu akapiwa risasi. Kina mama ambao walikuwa wajazito wengine wakaumia. Kutoka siku hiyo mpaka leo hii serikali hii haina macho, haina mdomo, haijawahi shika hata mtu mmoja. Nimesema kama vice chairman wa chama cha ODM, nimeamua mtaniona katika kila constituency kuhakikisha kwamba tumeanza kazi ya ujasiri wa wanachama wa ODM. Mimi kama Simba Arati nataka niseme hili na nataka niwaulize, Nairobi mshaiogopa kweli? Mshaiogopa kweli? Mimi nimeamua kwamba nitatangulia mbele. Baba, I want to assure you the terrorist act ambayo itafanyika wakati wowote ule lazima ikwe condemned mahali popote. Kitu cha pili, huyu mheshimiwa William Ruto anaposema kwamba tujenge nyumba za affordable house kule Kisii, ile shamba ambayo tumeweka kando kwa hiyo affordable house wameanza kujenga kwa wizi ambao wako nao. Mimi nauliza mheshimiwa senator, ameuliza hapa, ukiongea uongo wewe ni nani? Ukiongea uongo ni tunasema a liar is what? The devil is a liar.
And God is what? Always good. Wananchi watukufu wa Nairobi, mimi nataka niwaulize kiro safi. Siku moja nitawaomba ruhusa, kwa sababu hapa ni kwa kina timu wa nyonyi, kina babu, mtakubali niwaalike mkuje kunisalimia? Lakini nyinyi Nairobi mlikuwa sijui namba ngapi wakati wa maandamano, Kisii ndiye ilitangulia. Muko tayari? Muko tayari? Haya, nangojea nione vile mambo itakuwa. Asante na Mungu awabariki. Asante sana. Makofi ya Mheshimiwa Simba. Tunakupenda na sisi watu wa Nairobi. Wewe, nimesema msikize vitu inasemwa hapa, si ndio? Haya. Mumesikia vile Simba amesema? Yeah.